Jeje, ni aje watu wangu. You're in the right show once again. Show moto on earth, manze. Hapa hivi, mali si usemanga ata ukitni, undekni, ama utetni. Ukweli lazima uambiwe, au sio? Yeah, Dwarfman Freddy hapa, show kakawa. Mali si usemanga, usiposikia rumors by 8 mtu wangu. Anzisha yako, jeje. Tena nasema hivi, topic ya leo ni moto sana mtu wangu. Na topic ya leo manze tunaongelelea igezi manze. Wase wa itina, wase wa madhudha. Wase wa madhudha, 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 madhudha. Wase wa ukonora buti manze. Wase wa ulundi, wase wa msondo mtu wangu. Wase wa msondo. Manze hapana, haiwezi. Wona imagine Omolo, Omolo Onyango. Na zile mandevu zake mingi mingi amejaza mtaluo amejaza mandevu alafu na njoroge na njoroge manze wanamumunyana mdomo na mandevu mandevu zinashikana hivi unakaa yeye ni kitu inakaaje bana acheni kutupima mtu wangu acheni ufala ati manze mandevu na wanalambana tu venye squeeze hata mimi ona wengine wanashikana shikana tao mtu wangu kwa video zingine niko na watch pia bado naona watu na lambana hapa hapa Kenya manze, hapa hapa Kanairo, unajua? Of which manze hapa, na uwezi manze. Wewe manze, unajua diabzi ya naume venye uwaga, imeja manyuele mtu wangu. Alafu wewe unatotu mjulu surenda, kumanga mali kuna ndesho mtu wangu. Mali kuna mavi mtu wangu. Shimwe mavi una ingiza mjulu wewe. Hauna adabu. Unajua hapa siwe kavenye hiko mtu wangu. Wacheni kutupima manze. Haiwezi manze. Haiwezi hata kidogo manze. Wewe una imagine. Iyo ni tabia gani manze munayo siku hizi manze. Eh? Alafu una imagine hata wanaume. Wote wana guruma. Eh? Alafu mnafanya vitu kaa hizo mtu wangu. Alafu ndio mnasema yani tuligolize hiyo kitu hapa. Na culture yetu, unajua, hata culture yetu imekataa kabisa. Wewe unajua culture yetu, hata tulikuwa tuna prefer wanaume, mwanaume alikuwa na hata mabibi. Mabibi hata 50 kama anaweza afford iko nene. Ana hata mabibi 50. Afadhali. Lakini manze una roundia olundu woi kai nomera. Eh? How? How? Mkola mbwena. Hapana, tawe. Hiyo tumekataa tawe. Kwa kasura kabisa. Hapana, haiwezi. Haiwezi. It cannot. Okinyalo mera, okinyalo. Hiyo haiwezi. Weba na kunaona madem ni wengi. Ukasikiata ratio ya madem ni ngapi? Eh? Ukikuja yani kiwanaume, ukikompea na wanaume. Eh? Na siji unaendea nini huko kwa mwanaume mwenzako yani. Unaona tumeona ama geish, ama ata ama lesi. Kwanza hata niongea juu ya ma lesbian pia bado. Una get? Uwaza ya kuingizwa muhogo. Muhogo, unajua muhogo venye nono. Kwanza ile muhogo ya waluye huko. Una get? Kimuhogo ni kikubwa umezo ya kuingiza kwa hiyo samoma ze. Umezo ya kuingiza kwa nyese. Alafu, unaingiza hiyo samoo. Alafu unexpect, unaona, unexpect, unaingizwa hiyo na demu wenzako, aji, manze. Mi hata wale wana believe in Biblos, Biblia kasisi. Eh, God akuumba Adam na Kariuki ya manjoroge. God aliumba Adam na Eve mtu wangu. God aliumba Adam na Eve for a reason. Yani, kawe ni mse ufata historia. Nato kichiki essence yetu, ancestors wetu. Ancestors, wacha tuanzie tu culture yetu ya Kenya ama ya Afrika. Manze, unachekia ama ancestors wetu. Walikuwa, ile kitu tu walikuwa na do, ni kumarima waifu wengi venye mekuambia. Then, alafu we unatugeuzia manze. Eh? Atuwe, iyo iwezi. Asi hapa Kenya manze, iwezi. Alafu unasema ikuwe legalized. Ikuwe legalized kivipi manze? Kwa unataka... Manze hama tu Kenya, unajua kuna mali iko legal, of which mi sijui wali base, watu wao wali base aje ndio wakakama hapa na vitu kaa hizo. Of which ni sawa, hiyo si yetu, unaget, hiyo ni culture, iko vitu zingine za cultures, pengine ni culture yao huko, unaget, huko majuu. Lakini hapa hivi, manze hivi, unaget,
kama hati wana wanaume, hata kuna madenge wengi hapa hivi niliona, nimeona tu recently. Wanao enjoy, pengine wanakula tu doe wazungu, unajua sisi kama wa Kenya, siku wana tabia mbaya sana, tunaweza fanya anything for money. Unaget? Pengine venye tunasikia, yani ukiwa gay, unalipo sijudo ngapi. Pengine ni for the money. Unaget? Lakini hiyo manze hiyo ni ushei. Kwangu hiyo ni ushei. Na nasema manze riswa, ishindwa kabisa yani. Hiyo haiwezi hapa Kenya, unaget? Haiwezi, manze hiyo si, hizo si tabia zetu mtu wangu. Za kukula na mdoso. Aje, tuanze tena kukula na mdoso. Mtu wangu ama demu wote wakiwa. Aje, afadhali hata wakule fea basi. Hata mademu wenyewe manze, unalambana aje, demu ana vitukaa zako. Unaget? Una need opposite sides so attract. Wana attract aje na the same size. The same side. Aje. Eh? Unaget? Magnet haiezi attract the same side. Unaget? So wewe manze hiyo tabia, mimi yenyewe mimi ka Freddy, mimi ka dwarf man Freddy, hata kama ni juu ya pesa. Ei, jaribu manze kukaribia hii mdosa yangu ndogo manze. Eh, hey, minda vunja hiyo mjulu mtu wangu. Ndaivunja. Ndaiuma, ndaichoma. Iko nini? Sijaribu kitu kaa hiyo. Na hapo ndio tunafungia show hata nimejam joke.